Mtazamaji, hatimaye waziri mkuu Musalia Mudavadi ameweza kumkemea Raila Odinga na kumtumia ujumbe huu mzito asubuhi mapema siku ya leo. Bonyeza alama ya like na subscribe kabla niweze kukupa taarifa nzima. Katika mabadilishano ya kisiasa, waziri mkuu Mudavadi ameweza kukemea vikali jaribio la Raila Odinga la kutaka kuweka nje mzigo wa hasara yake, akiweka wazi kwamba uwajibikaji unapaswa kusalia ndani ya mipaka ya taifa. Kauli hiyo imekuja huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kuhusu matokeo ya uchaguzi na shutuma za utovu wa nidhamu katika uchaguzi wa 2022. Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kushughulikia changamoto za ndani ya nchi, akimtaka Odinga kuzingatia kudumisha umoja na kutafuta suluhu ndani ya mfumo wa kidemokrasia nchini Kenya. Waziri mkuu amesisitiza kuwa kutafuta uingiliaji kati kutoka nje ili kukabiliana na hasara kunaweza kudhoofisha uhuru wa taifa na kuondoa imani ya umma kwa taasisi yake. Zaidi ya hayo, Mudavadi ameangazia kuwa hitaji la uongozi wowote wa kisiasa kuonyesha umahiri wakati wa matatizo, akimhimizi Raila Odinga kushiriki mazungumzo yenye kujenga na kutafuta njia za amani kushughulikia malalamishi. Waziri mkuu alitoa wito kwa kujitolea kuwa kwa pamoja kwa utawala wa sheria na uwiano wa kitaifa ili kudumisha uadilifu wa mchakato wa kidemokrasia. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, Musalia Mudavadi, taarifa yake iliweza kusambazwa na Citizen TV Kenya jioni ya jana, akimtumia Raila Odinga ujumbe huu na kumwambia hivi: don't try to internationalize your losses, Prime CS Mudavadi tells Raila Odinga. Let us talk as Kenyans, but do not try and internationalize your losses in here. Hata hivyo, kauli hiyo ilisikika kote nchini na kuibua mijadala kuhusu misingi ya kujitegemea, uzalendo na uwajibikaji wa kisiasa. Huku umma ukingoja majibu ya Odinga kwa hamu, mwito wa kuchunguzwa na umoja ulisikika kwa kina na kuwakumbusha wananchi jinsi taifa hilo linavyoweza kustahimili changamoto zinazokabili changamoto za humu nchini. Ilikuwa ni ukumbusho tu wa kutia moyo kwamba njia ya maendeleo iko katika kukumbatia nguvu za ndani ya nchi na kufanya kazi pamoja kuelekea maono ya pamoja ya taifa lenye ustawi na umoja. Je, mtazamaji, unalipi la kusema kulingana na ujumbe wake Musalia Mudavadi kwa Raila Odinga siku ya leo? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.